hiyo apprenticeship training system ni kampuni ambayo inahusisha vitu viwili, VETA na company. Kwa hiyo kuna muda unaotakiwa kuwa huko VETA ambayo inakuwa ni on the job training, na kuna muda ambao unatakiwa kuwa katika kampuni yako ambayo ni on the job training. Ni mfumo manufaa sana hasa kwa elimu zetu za Tanzania, kwa sababu vyuo vingi au mifumo mingi ya elimu huwa inaamini kwamba mwanafunzi apate theory nyingi na practical ataenda kujifunzia wakati wa kazi. Lakini huu ni mfumo unaokuwezesha ukitoka katika masomo yako uwe ni mtu uliyekamilika katika sekta unayosoma. Kwa saizi na miezi 9, nimeanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu hapa, na ina impact kubwa katika maisha yangu, kwa sababu katika hii system pia kuna allowance huwa zinatolewa na baadhi ya kampuni. So mimi naye ni mmoja wa mnufaika wa hizo allowance zinazotolewa na kampuni. Na kitu cha pili nilichonufaika nacho ni kupata experience kubwa sana, kwa sababu saizi na miezi 9, lakini kuna vitu vikubwa nimeshaanza kugundua kutokana na system ina deal na practical sana. Aina ufundishaji wao ni mzuri sana. Kwa mfano kama huku utafundishwa mambo ya customer care, jinsi ya kuhudumia wateja, na unapoenda kule kampuni inamaanisha pia kuna wateja watakuja. So inamaanisha utakapotoka kuveta hata kwenda kule katika kampuni unakuwa uko full, umeelewa kila kitu. Kwa kampuni yangu ya Scania anawazungumzia vizuri, kwa sababu wanatupokea kama wafanyakazi wao, na kwa sababu tunakuwa tuko chini ya mkataba wao, wanatuchukulia na sisi kama ni part ya kampuni.